حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله لا إله إلا الله حسبي ربي جل الله ما في عباد الله ونفسي بتقوى الله تعالى فقد فاز المتقون وأحثكم على طاعة الله وطاعة رسوله في كل وقت لعلكم تفلحون واعلموا أن الفوز للمتقين ومن لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا وخير لباس المرء طاعة ربه ولا خير في من كان لله عاصيا ويقول مولانا سبحانه وتعالى في محكم آياته بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة ولدار الآخرة خير ولنعم دار المتقين صدق الله العلي العظيم وبلغ نبينا الوفي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين وله من الشاكرين صدق ربنا ذو الجلال والإكرام اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء حزاننا وذهاب همومنا وغمومنا اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. Baada ya kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani bwana mtume alayhi salatu wassalam, ndugu wapendwa wa imani, ikiwa tuko siku za mwisho kwanza katika 10 la maghfira hili, bado siku 2 tulimalize ili tuingie katika 10 la salama. Kubwa zaidi ndugu zangu ni kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha kufika masiku kama haya, sababu kuna wengi waliotamani kuwa ndani ya masiku kama haya na hawakuweza kufika, ama wamefika lakini uwezo wa kutekeleza ibada ndani ya huu mwezi wakakosa. Mimi na wewe ambaye Mola Subhanahu wa Ta'ala ametupa uwezo na taufiki ya kuupata mwezi wa Ramadhani na tukawa na uwezo wa kuweza kujipinda kwa ajili ya kumtumikia Mwenyezi Mungu kwa taa na kujiepusha na maasi. Hii ni taufiki ya Mwenyezi Mungu kwetu sisi. Ametupenda kwa mapenzi yake akatuwezesha kufanya haya tuyafanyaye. Ndugu zangu, mwanadamu katika maisha, huyu Muislamu yuaishi katika maisha yake akitafuta moja na kujiepusha na lengine. Muislamu yuaishi akitafuta pepo, na Muislamu yuaishi akitaka kuepushwa na moto. Katika dua zake zote anazoomba akisema rabbana atina fid dunya hasana, akisema rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar, akitaka mazuri ya duniani, maisha mazuri, na akitaka mazuri ya akhera, yuitafuta pepo. Kisha wakati huo asema wa qina adhaban nar, na utuepushe na adhabu ya moto, kuonesha ya kwamba mwanadamu aitafuta pepo kwa namna yoyote katika ibada zake, katika kumtii Mola Subhanahu wa Ta'ala, na mwanadamu ataka aepushwe na moto kwa namna yoyote awezavyo katika kujiepusha na maasi ya kumuasi Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mola Subhanahu wa Ta'ala hata kwenye Qur'ani
akatuonesha ya kwamba huko twendako peponi ndiko kwenye maisha matamu zaidi hata kuliko haya maisha ya wapi, ya ulimwenguni. Maisha mazuri ndugu zangu yakawa ni maisha ya akhira. Mola subhanahu wa ta'ala alipoizungumza dunia alisema, fama mata'ul hayati dunya fil akhirati illa qalil. Haikuwa hii ni starehe ya duniani kwa akhira isipokuwa ni kitu kichache sana. Dunia ni kitu kidogo sana, mtu asikae akaghilibiwa na hizi starehe za duniani. Lakini kila akikaa katika maisha yake, iwe bidii yake kubwa ni kuipata pepo ya Mola subhanahu wa ta'ala. Na utaona Mwenyezi Mungu akizungumza na wenye kumtii, huzungumza nao kwa kuambia kwamba malipo yao ni pepo, na akizungumza na wenye kumuasi huzungumza nao akiwaambia kwamba malipo yao ni moto. Lilladhina ahsanu fi hadhihi dunya hasana, wale wenye kufanya mema katika hili dunia wana mambo mazuri, wana malipo mema. Lakini wala darul akhirah, na wallahi ile nyumba ya akhira khairun, ni bora zaidi. Wala ni'ma darul muttaqin, na neema ya nyumba ya wacha Mungu ni nyumba ya pepo. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akasema katika hadithu al-Qudsi ya kwamba a'adadtu li'ibadi as-salihina ma la 'aynun ra'at, nimewaandalia waja wangu wema mambo ambayo kwamba jicho halijawahi kuona yaliyomo huko peponi, wala udhunun sami'at, wala sikio halijawahi kusikia uhalisia na ukweli wa yaliyomo ndani ya pepo, wala khatara ala qalbi bashar, wala pia katika imagination ya mwanadamu hajawahi kuvuta picha akapata kwamba ndani ya pepo kuna kitu sampuli kama hii. Sasa ndugu zangu, ikiwa mpaka kwenye Ramadhani twasema nas'aluka aljannata wa na'udhu bika minan nar, Mola tukuomba pepo na tukuomba wewe pia utuepushe na moto. Mtume alayhi salatu wassalam alipokuzungumza na sisi ummati wake alituambia, wa idha sa'altumullaha fas'aluhu alfirdaus, mkitaka kumwomba Mwenyezi Mungu muombeni Mungu ile pepo ya juu ambayo ni aljannatul firdaus. Kwa muda huu ndugu zangu, tuulizane na tuzitafute aya na hadithi zitujibishe maswali haya tutakayojiuliza. Peponi kuna nini? Mpaka Mwenyezi Mungu ikawa hakuna malipo makubwa ya mu'min mwenye kufanya taa isipokuwa ni kumuingiza peponi. Huku peponi hasa kuna nini? Madha fil janna, kuna nini huko peponi ambapo kwamba ni malipo ya kila mwenye kutenda mema katika maisha haya? Tuko ndani ya saumu, tuambiwa kuna mlango peponi uitwa Ar-Rayyan, ni maalum mlango huo waliofunga tu peponi. Mtume alipozungumza kuhusu kuwalea mayatima akasema, ana wakafilul yatimi kahataini fil janna, mwenye kujitolea na akamlea yatima. Yatima ni yule ambaye kwamba hana baba, sio alokosa mama, tena hajafikia miaka ya kubaligh. Mtoto ambaye kwamba hana baba kisha akawa hajabaligh, huyo ndo yatima. Si mtu mzima na mvi zako na ndevu zako utaambia mimi yatima. Jipange, jitafute. Asa Mtume sasa mwenye kumlea yatima, mimi na yeye tutakuwa hivi, akaambatanisha vidole vyake viwili wapi? Huko peponi. Sasa ndugu zangu, ndani ya pepo kuna nini hasa mpaka Mola subhanahu wa ta'ala malipo yake yote kwa umma wa Muhammad na wengineo katika umma zilizopita waliotenda wema watalipwa pepo. Mtume alayhi salatu wasalam katika hadithi alisema ya kwamba aljannatu 100 daraja. Hii pepo mnayoisikia na mnayoambiwa na kuelezwa ni daraja 100.
ma baina kulli darajataini, kati ya kila daraja mbili, kutoka moja kwenda daraja nyingine, minhuma kama baina as-samai wal ardh, ni sawa sawa na kama kutoka mbinguni kuja ardhini, ama kutoka ardhini kwenda mbinguni. Ule umbali wa mbinguni na ardhini ndiyo umbali wa daraja ya pepo, kutoka daraja moja kwenda nyingine, na daraja hizo ziko 100. Aljannatu 100 daraja, alfirdausu a'laha daraja. Tumesema hii firdaus ndiyo daraja ya juu kabisa ya pepo. Minha, kutoka kwenye pepo hiyo alfirdaus, tafjuru anharu aljannati al-4, ndiyo asili ya mito ya pepo yote 4 yatokezea huko. Maana hizi pepo nyingine zote zapokea mito ya kutoka firdaus. Pale tukiambiwa kwamba kuna mito ya asali, kuna mito kama utakavyokuja kuziangalia aya huku mbele, basi mito hiyo katika pepo zingine asili yake yatoka huko kwenye pepo ya juu ambayo ni firdaus. Wa min fawqiha yakunu al-arsh, na juu ya firdaus ndio arshi ya Mola subhanahu wa ta'ala iko huko. Basi Mtume asema, wa idha sa'altum fas'aluhu al-firdaus, wakati mnapoomba pepo, ndugu zangu Waislamu, tuombe pepo ya firdaus. Aya zimeeleza yaliyomo peponi, hadithi zimeeleza yaliyomo peponi, ili lengo ni kumtia mtu hamu apate kuingia huku peponi, akastarehe hizo starehe ambazo kwamba ziko ndani ya pepo ya Mola subhanahu wa ta'ala. Tuambie mwanadamu akae katika hii dunia, astarehe, asigonjeke, asipate dhiki, asipate stress, asipate shida ya aina yoyote katika hii dunia, aishi miaka 500 katika starehe, asizeeke akalalamikia magoti, asizeeke akalalamikia maungo, yani aishi katika uzima wake na starehe za kikweli kwa miaka 500 au zaidi. Lakini mwanadamu huyo huyo siku atakapoingizwa motoni, waliyadhu billahi, Mola tukinge na moto, atasahau starehe zote alizostarehe katika ulimwengu wake wa miaka 500 ambayo kwamba hakupitia shida hata moja. Lakini mwanadamu huyo huyo apitie dhiki zile za upeo katika kudhikika. Ukizungumza kuhusu umaskini, uwe ni wake. Ukimzungumzia kuhusu maradhi, anayo ya kumsumbua. Ukimzungumzia kuhusu mawazo, anayo ya mtatiza. Kila utakalolizungumza tatizo la ulimwenguni, ye yumo. Adhikike upeo wa kudhikika kwa miaka na mikaka. Lakini mwanadamu huyo siku atakapoingizwa peponi, akakaa sekunde za kuhesabu, zile dhiki zote tazao. Ndio maana hata Mtume, yule sahaba aliyekuja akamwambia, mimi nitakuswalia ya Rasulullah, nusu ya umri wangu nitakuswalia, nusu ya wakati wangu. Akamwambia ni vizuri, lakini ukizidisha bora zaidi. Akamwambia nitakuswalia mimi robo 3 za wakati wangu. Akamwambia ni vizuri, ukizidisha ni bora zaidi. Akamwambia mimi nitajalia wakati wangu wote na kuswalia ya Rasulullah. Mtume alimwambia ni idhan tukfa hammak wa yughfaru dhanbuk, wakati huo stress zako zitaondoka na madhambi yako yatasameheka. Sababu matatizo makuu ya mwanadamu ni mawazo. Asipowaza rent, atawaza futari, leo atakula nini? Asipowaza hili, atawaza lile. Yani lazima mwanadamu, huwezi kuishi ikawa wewe ni kila siku waishi katika starehe tu, au kila siku waishi katika dhiki. Tatuambia ule mfalme siku moja alimuita waziri wake, kwambia nitengezee pete ambayo pete ile nikiiangalia wakati nina huzuni yangu iondoke, na pete hiyo hiyo nikiiangalia wakati nina furaha yangu pia iondoke. Nitengezee pete sampuli hiyo. Waziri alikwenda akakaa akafikiria nitengeze pete aina gani ama nitengeze vipi. Kisha mwisho akaja akapata pete, akaiandika katika pete ile, hadha alwaqtu sawfa yamdi. Ile pete akaichonga vizuri, kisha akaandika huu ni wakati, huenda ukapita. Kisha kaitengeza ile pete akampelekea mfalme. Sasa mfalme hakika akiwa na furaha, akiangalia pete amwambia hadha alwaqtu sawfa yamdi, huu wakati utapita. Yuanza kuhuzunia kwamba furaha yangu itaniondoka baadaye.
Lakini pia akipatikana huzni, yoiangalia pete yake, pete yamwambia hadha alwaqtu saufa yamhu, ni wakati huenda ukapita. Kwa ile huzni nao pia yamuondokea. Kwa hiyo ni hali ambayo kwamba akiwa katika hali hili yamvutia hali nyingine, na akiwa katika hali hili yamvuta katika hali nyingine. Sasa watu wa peponi, ndugu zangu, Mola Subhanahu wa Ta'ala tumuomba pepo katika kila wakati. Mtume azieleza pepo, starehe zilizomo peponi, asema fiha ghurafun yura dhahiruha min batiniha, ndani ya pepo kuna vyumba ambavyo kwamba ni transparent, ukiwa ndani waona nje na ukiwa nje waona ndani. Si nyumba mbovu kwamba labda haina stara unavyofikiria wewe, lakini ile nyumba ya vioo unayoiona wewe ni nzuri zaidi katika nyumba za vioo ulivyoziona huku, kwamba labda mtu akiwa ndani ya kuona wewe waja awaambie watu mwambieni siko, au ukiwa nje huwezi ona ndani. Walillahi almathalul a'la, kwa Mwenyezi Mungu mfano wake ni wa juu zaidi. Ndani kuna nyumba ambazo kwamba ukiwa juu waona chini, ukiwa chini waona juu. Liman at'ama at'am, lakini asema hiyo pepo ni kwa yule mwenye kulisha chakula, kawa ana nafasi akaweza kusaidia mtu akala. Wa alana alkalam, akalainisha maneno yake wakati wa kuzungumza. Wataba as-siyam, na akazifuatisha funga. Maana akitoka kwenye funga hii yuingia kwenye funga nyingine. Tutaitoka Ramadhani, tutaingia katika ibada ya sita. Tutazitoka sita, tutaingia katika siku nyeupe. Tutazitoka siku nyeupe, tutaingia katika Jumatatu na Alhamisi. Tukitoka siku hizi tutaingia siku hizi. Maana kila wakati saumu za sunna zipo mpaka tena kuingia katika saumu ya faradhi, mwaka mzima umepewa, ziko funga kadha wa kadha. Kwa hiyo wataba asiyam, akazifuatisha zile funga. Wasalla bil-laili wan-nasu niyam, na akaswali usiku ikiwa watu wamelala. Mtu huyo ana nyumba katika pepo ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Nyumba hiyo ukiwa ndani waona nje na ukiwa nje waona ndani, lakini si kwamba watu wataona siri zako au starehe unazokwenda kuzistarehe. Mtume akaeleza tena katika pepo, akasema katika hadithi akipokea Imam Ahmad na Ibn Hibban, asema Mtume, fil jannati lilmu'mini khayma, katika pepo mu'min ana hema. Kuna vile vijihema vya majeshi, kuna hema watu huenda kwenye kampu. Sasa kuna mahema ya peponi, lakini mahema hayo mujawwaf, yamewekwa, ina nafasi. Tuluha 60 maila, urefu wa mahema hayo ni maili 60, kilomita 60, labda ni hapa na mbele ya Kilifi, mbali sana. Asema lilmu'min fiha ahlun, mu'min ndani ya hema hilo ana jamaa. Yatufu alaihimul mu'min fala yara ba'dhum ba'dha, watazunguka ndani ya hilo hema waumini katika kustareheshwa, na kila mmoja hamuoni mwenzake kwa umbali watakavyokuwa. Leo wajisifu wasema labda una nyumba ina vyumba vitatu, mke ana chumba chake, wewe una chumba. Unajua kuna watu wakifika mahali mpaka sijui mapenzi gani yale, mke yuko kivyake na mume yuko kivyake, maonana siku mkitamaniana tu, yeye aje kwake au mfuate, lakini baadaye kila mmoja, mke ana chumba chake huko, mume ana chumba chake huko. Na bwana mmoja rafiki yangu ana wake wawili, sasa ana ghorofa 3, nyumba yake ina ghorofa 3, yeye yuishi huko juu kabisa. Mwenye asema mimi niko huko ala al-arahi kiandurun, huko juu kabisa, na waangalia wake zangu chini. Sasa kule juu yeye analala peke yake, yule ambaye siku ni yake yupanda yeye kule juu. Ikiwa leo ni mke mkubwa, yeye ndio yafuata kule juu waenda, atalala huko siku zake 3, siku zake 2, alafu atashuka. Siku ya mke mdogo naye pia atatoka yeye apande kule juu, yeye huko juu. Alafu mwenye anambia katika wiki na siku zangu 2 wasitaki mtu kujua. Siku mwenye mpige hesabu yangu, niangalie mambo yangu, niangalie maisha yangu. Sasa kuna watu wenye kwambia wafanya mazoezi ya peponi hapa duniani. Mungu atupe za kheri. Ndani ya hema hilo mkizunguka, hakuna mtu anayemwona mwenzake, kwa ule ukubwa na nafasi ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala amelijalia hema hilo. Sayyiduna Ali karramallahu wajha
Alikuja bwana siku moja mwenye tamaa ya dunia. Alipokuja akamwambia, ayuha al-imam, ana ishtaraitu baita, mimi nimenunua nyumba, naomba kwa mikono yako mitukufu niandikie hati. Hizi nyumba zina hati zake, niandikie hati ya nyumba, ili kwa mikono yako mitukufu kesho na kesho kutwa mpate nyumba nyingine. Saidna Ali akamgundua kwamba huyu bwana ashaingiwa na kilevi cha dunia, ashaipenda dunia huyu. Akamwambia lete karatasi, lete wino, akamwandikia pale amenunua maiti kutoka maiti mwenzake nyumba. Bwana akashangaa, akamwambia imam, mimi sijanunua makaburi bwana, nimenunua nyumba. Subiri kuandikia hati. Maiti amenunua kwa maiti mwenzake nyumba. Hii nyumba ina nguzo 4. Nguzo ya kwanza itaishia katika hesabu. Nguzo ya kwanza itaishia katika kifo. Nguzo ya pili itaishia katika kisimamo cha kiyama. Nguzo ya tatu itaishia katika hesabu, na nguzo ya 4 ni ima katika moto au katika pepo. Hii ndio nyumba yako bwana. Ni bwana akaingia na uoga. Kumbe nyumba yangu iko hivi. Sema naam. Nyumba yako hii, hizi ndizo nguzo zake. Akamuuliza, nifanyeje sasa? Akamsomea mashairi maarufu, kumbe wa'mal lidari ghadim, fanya matendo hapa duniani kwa ajili ya pepo kesho akhira. Hiyo pepo ridwanu khazinuha, malaika wa Mola subhanahu wa ta'ala aitwa Ridwan, ndiyo mlinzi wa pepo hiyo. Waljaru Ahmad, jirani wa pepo ni Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Warrahmanu nashiha, na Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kupeleka vitu vilivyomo ndani ya hiyo pepo. Qusuruha min dhahabin, majumba yake ni dhahabu tu. Walmisku tinatuha, na hata ule mtanga pia ni miski, ndio mtanga wake ni miski, wanukia vizuri. Wazafaranu hashishu nabitun fiha, na zafaran ndio nyasi ambazo zamea katika ile pepo. Pale pale yule bwana akamwambia, kuanzia leo hii nyumba na mimi niliyonunua yenye nguzo hizi 4 ulizonisomea nimeitoa fi sabilillah, ili niipate hiyo nyumba ya peponi ulionisifia ayuha al-imam. Sasa kuna watu ambao waligundua ile picha japo ndogo ya ile starehe iliyomo ndani ya pepo, ikawa hawaoni starehe zingine zozote isipokuwa wazitaka starehe za peponi. Angalia, ndani ya pepo kula kuko, lakini angalia kula kwa peponi na kula kwa duniani. Mtume atueleza kwamba katika pepo tutakula, tutakunwa, lakini hakuna kwenda haja. Hakuna kwenda haja ndogo wala hakuna kwenda haja kubwa. Maana hapa kula jibiriani lako litakavyokuwa, lakini mwenyewe ukifika chooni wewe mwenyewe ile hali ni yako na huipendi kule ukifika. Kuna maziwa lala, kuna utakavyokunywa, kadri unavyokunywa vile vizuri unavyojua wewe ndivyo kadri unavyotengeza harufu mbovu ukienda huko. Lakini Mola subhanahu wa ta'ala starehe za peponi akatuwekea kwamba utakula utakavyokula, lakini hakuna kwenda haja ndogo wala haja kubwa, ni kutokwa na jasho, na jasho hilo nalo pia lanukia miski. Sasa hizo ndio starehe za kweli. Hizi starehe ambazo kwamba tuko nazo hapa ni starehe za kudanganyana. Tuelezwa ya kwamba walil jannati raiha, kule peponi pia kuna harufu, lakini harufu hiyo yasikika min masirati 40 sana, mwendo wa siku 40. Yani ukiisikia harufu ya pepo hapa, basi ujue una mwendo wa miaka 40 kuifikia pepo mahali ilipo. Na kuna katika maasi ambayo Mtume alayhi salatu wassalam alisema kwamba mwenye kufanya madhambi haya hatoipata hata ile harufu ya pepo. Maana itakuwa uko mbali na pepo kwa kiasi cha miaka 40. Na katika riwaya tuambiwa ni 70 sana, ni miaka 70 hasa. Wa ashabul yamin ma ashabul yamin, katika suratul Waqi'a Mola subhanahu wa ta'ala azungumza, asema wale watu wa kuliani, kisha akaeleza akasema fi sidrin makhdudin wa talhin mamdudin wa dhillin mamdudin wa ma'in
maskubin wa fakihatin kathira la maqtu'atin wala mamnu'a wa furushin marfu'a. Hizi ndizo starehe ambazo kwamba ndugu zangu Waislamu ziko ndani ya pepo. Mtume katika hadithi yasema, ma fil jannati shajara, hakuna katika pepo mti illa wasaquha min dhahabi, isipokuwa ule mti wake ni mti wa dhahabu. Mwenyezi Mungu hahitaji maji kulifanya tunda liwe tunda. Bila tutajiuliza sasa, huu mti hii gold itachukuaje maji ipeleke katika matunda na uweze kula? Mwenyezi Mungu hahitaji sababu kufanya kitu. Sisi binadamu ndio tuwekea mazingira hayo. Mwenyezi Mungu aweza kuweka mahali kitu ambacho kwamba hakikuwa na ile sababu unayofikiria wewe kiwe. Sote tuamini na tunajua ya kwamba ili tuzaane lazima mke na mume ndio kupatikane mtoto, lakini Mwenyezi Mungu anatuonesha uwezo wake kwamba sihitaji mume awe na mke ndio mtoto apatikane. Akazaliwa Saidina Isa alayhi salam bila baba, bila mume, mpaka walipomwona Mama Maryam walimuuliza, anna laki hadha, umemtoa wapi huyo mtoto? Makana abuki imra'a sawin, babako hakuwa mtu muovu. Wa makanat ummuki baghiya, mamako hakuwa mshirati. Fa asharat ilayhi, kama muulizani mwenyewe. Alizungumza Saidina Isa akajitetea, mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu, amenipa Mwenyezi Mungu kitabu, amenijalia na baraka, amenifanya nifunge, niswali, nifanye hivi na vile. Akajieleza mwenyewe Saidina Isa akiwa bado ni mtoto mdogo mchanga ambaye hajafikia katika umri wa kuzungumza. Sasa Mwenyezi Mungu hahitaji sababu kufanya kitu. Mola Subhanahu wa Ta'ala kwenye pepo asema nini? Kulu washrabu hanian, kuleni na munywe tena kwa starehe, bima aslaftum fil ayyami alkhaliya, wale ambayo kwamba mmeyatanguliza katika masiku yaliyopita. Mola Subhanahu wa Ta'ala katika suratu Muhammad aya 15 alisema, mathalul jannati allati wu'ida almuttaquna, mfano wa pepo ambayo kwamba imeahidiwa hao wacha Mungu ambao ndo tuiomba kila siku hiyo pepo. Asema fiha anharu min ma'in ghairi asin, ndani kuna mito ambayo kwamba ina maji yasiyoharibika. Leo sitajifanya tuna mineral water, lakini yana expiring date pale chini, kwamba haya ni yataharibika kwa muda huu. Na ukiweka maji kwa muda mrefu ndani kwa zalika na vidudu vile, mara unaona vidudu watembea tembea, mara kuzae mwani juu, maji yaharibike. Mwenyezi Mungu atuambia ndani kuna mito ya pepo ambayo maji yake hayaharibiki, ni maji masafi, hayana bakteria, hayana vidudu vyovyote, wala hayana maradhi. Wa anharu min labani, na kuna mito ya maziwa. Kisha Mwenyezi Mungu hakutosheka tu kutuambia kwamba kuna mito ya maziwa, asema lam yataghayyar ta'mu, hata ladha yake pia haibadiliki. Sisi tuna maziwa yale tuna long life, lakini tamba hii long life imepewa siku 90 tu, best before. Tamba hii bana ni mazuri ya kutumika, lakini kifatala hii asharibika. Mara ngapi tununua maziwa madukani, ukifika nao wapika tu yashaanza kutoa vipande vipande vya maini, sijui nyama, eleweki. Mola Subhanahu wa Ta'ala tuambia peponi kuna mito ya maziwa, si ya shilingi 50 au 40, mito haswa yapita, utateka utakavyo, una utakavyo, lakini maziwa ambayo kwamba hayabadiliki. Leo sisi maziwa yetu haya ni maziwa kwanza yanatiwa chemical, mbali na chemical kwanza yanakuwa diluted sana. Maana yake yule aliyokuwa kuuza wa kwanza alitia maji jagi 4, yule aliyokuja kuuza wa pili akatia jagi 4, mpaka asifike kwako ni kama maji ya mvua tu, si tena maziwa. Mola Subhanahu wa Ta'ala maziwa aliyotuandalia lam yataghayyar ta'ama, hayajabadilika ladha yake. Wa anharu min khamr, na peponi kuna mito ya tembo. Si tembo hili ambalo kwamba walina huku ukiuno kapozokwa. Mtume asema tembo ndio funguo ya shari zote. Ikiwa mtu hatukani na alewe, tutatukana sasa hivi. Ikiwa mtu hajui kutembea tukutuku, mpeni tembo tu, atatembea kutoka hapo mpaka mbali bila nguo. Kilevi kitamfanya aseme lolote wakati wote. Lakini Mola Subhanahu wa Ta'ala ametunyima tembo hili tusilinwe huku, lakini akatuandalia tembo kule ambalo kwamba halina ile sifa ya huku. Akasema nini? Ni ladhatin lisharibin, ni tembo ambalo kwamba ni ladha kwa wenye kunywa. Wa anharu min asalin musaffa,
na ndani ya pepo kuna mito ya asali, tena asali safi, si asali feki. Mtu atakuja au mwananyuki hapa na jicho limefurahi, alafu kuletea asali, yani kuonesha kwamba anatoka kwenye mzinga mpaka na mwananyuki. Hii asali piwa kabisa, na kumbe sukari huru. Lakini Mola Subhanahu wa Ta'ala tuambia, wa anharu min asalin musaffa, na mito ya asali, tena asali safi. Bali tuambiwa fil jannati uyun, ndani ya pepo kuna chemchemu. Chemchemu yale maji ambayo kwamba kutoka chini, tena ni adhba matamu. Minha ainul kafur, kuna mito chemchemu za kafur. Wa ainu tasnim, kuna chemchemu za tasnim. Wa ainu salsabil, kuna chemchemu za salsabil, kama zilivyokuja katika aya ya Mola Subhanahu wa Ta'ala akizungumza. Ndani ya pepo, ndugu zangu, kuna wake. Unajua kuna watu wauliza, sema mbona starehe za peponi kula, kunwa, lakini kuna wanawake? Hawa wanawake wa huku wakifika upata nini? Unajua ni swali watu kujiuliza. Hata Muislamu anaweza kufikiria, mbona katika pepo tunaomba kuna hurun maqsuratun fil khiyam, kuna mahurul ain wamewekwa katika mahema. Hawa mahurul ain ni starehe yetu sisi wanaume, sio? Hawa wanawake wanaokwenda kule watakuwa vipi? Wana nafasi gani? Kwanza nataka tuelewe kwamba mwanamke ameumbwa, lengo kuu katika kuumbwa kwake ni kumtuliza mwanamume. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha, miongoni mwa aya za Mola Subhanahu wa Ta'ala ni kuwaumbia hawa wenzi wenu wanawake ili mupate kutulia kutoka kwao, ule utulivu, sakina ipatikane. Waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, Mwenyezi Mungu akajalia kuna mapenzi na kuna sikitiko. Na hapa pana faida kubwa ndugu zangu Waislamu katika ndoa. Mawaddatan, mwanadamu ameumbwa yuko katika janibu mbili. Mwanadamu ameumbwa ana mapungufu na ana makamilifu. Kila mwanadamu ana mapungufu yake na ana makamilifu yake. Ana sifa zake nzuri na ana sifa zake ambazo kwamba si nzuri. Sasa ili tuishi mimi na wewe kama wendani katika ndoa, lazima katika yale makamilifu yangu nipe mapenzi, tupendane katika yale makamilifu. Kisha katika yale mapungufu yangu nipe sikitiko, nione huruma, ndio tutaweza kuishi. Ukitafuta rafiki ambaye kwamba hana kasoro, utaishi mpweke. Na ukitafuta mke ambaye kwamba ama na makamilifu kikamilifu, utaishi bacha na siku zote. Lakini ili tuishi na tuweze kukaa katika ndoa, ni mpaka nikishamjua kwamba huyu mwenzangu ana mapungufu haya na haya na haya. Katika haya mapungufu nimdhihirishie sikitiko, nimuone huruma kwamba mke wangu kumbe maskini ana mapungufu haya, lakini si mapungufu yaliyopita kipimo. Sitamia mapungufu basi mke wangu huwa ni mzinifu, mapungufu. Hapana, hiyo si tabia chafu. Mke wangu ana mapungufu huwa ni mwizi. Hapana, hiyo ni tabia mbovu. Mke wangu ana mapungufu sijui ni mshirikina. Hapana, si mapungufu, hiyo ni tabia mbaya. Sasa miongoni mwa hikma wazee watuambia sababu 3 katika ndoa usisilegezee kukaa naye mtu: mke mzinifu, mke mshirikina na mke mwizi. Au usikae nao, usubiri kikao kwamba tumeja kikao na wajomba na kina washangazi, mwaka juzi nilimshika na mwanamume, tuzungumza nini baada ya hapo? Hayataki maneno, hayataki kikao hayo. Sasa kwenye mapungufu labda pengine kupika hajui, kwenye mapungufu labda mara nyingine akitia chumvi hajui kupima, kwenye mapungufu labda akifua hajui kutakasa nguo, kwenye mapungufu labda pengine akilala hupitiliza kuamka, hajui kuamka mapema, vitu kama hivyo. Sasa kwenye yale mapungufu muoneshe sikitiko mke wako, au ni mwanamke amuoneshe sikitiko mumewe. Na kwenye yale makamilifu, mke wangu mashallah ajua kuvaa, mke wangu mashallah ajua kulea watoto, mke wangu mashallah na hili, mume wangu ajua kufanya majukumu yake. Kwenye yale makamilifu, hapo sasa ndio uweke mapenzi, mawaddatan wa rahma. Sasa mwanamke kwa kuumbwa kwa kuwa aje awe ni mwendani wetu kuja kutustarehesha na kututuliza, kwa sababu ya mbio za kilimwengu ambazo kwamba twaenda wanaume, peponi pia amewekwa. Na huyu wa huku pia naye akifika kule ataungana na wale, awe ni mmoja kati yao.
Maana hata wewe ukienda, Qur'ani imetuambia nini? Udkhulul jannata antum wa azwajukum tuhbarun, ingieni peponi nyinyi na wake zenu. Yule bwana mmoja kwa soma Qur'ani akafa kwenye aya, soma Qur'ani mmoja akafa udkhulul jannata antum wa azwajukum tuhbarun, akasema la tafali ya rabbi, mola wangu hili msifanye, huyu mke wangu ananisumbua, nitakuwa na peponi, niingie naye huko. Shida si huku za tosha, mpaka huko pia ya rabbi wanaambia nitakuwa naye huyu. Kuna wanawake si kwamba hatutaki kuacha, lakini sasa tuogopa. Watu wanaele kuoga kumwata mke wake, kimwata huyu itakuwaje? Na ndipo utakuta mtu yule mwata mke na baba muonea wivu. Mke umwata la kata, ukimwona mali ndani. Fanya nini hapo? Si mke tena huyo, unaona tena mfuatilia. Peponi wanawake wako. Na ukienda kule peponi ukiingia na mkeo, yule mke atakuwa ni nana. Ndo kiongozi wale mahurul ain wote, yeye atakuwa juu yao. Yeye ndio kama sasa ni queen pale. Na mwanamke ambaye ameolewa mara 3 mara 4, sasa kama mwanamke ameolewa mara kwanza akaachika, labda akafiliwa, akaja akaolewa mara 2 akafiliwa, akaachika mara 3. Kuna watu waolewa kwa mara 6, mtu waolewa mara 7 mwanamke. Na si kwamba labda na tabia mbaya, pengine mwanamke mume wa kwanza alikufa. Mshabi yangu ananiambia siku moja alikwenda kumtafuta mke, akifika muuliza umeolewa mara ngapi? Sasa mimi naolewa mara 3. Mume wa kwanza sema alikufa, wa pili akafa, wa 3 akafa. Alimtoroka mimi wanne naweza kukafa pia. Na wote wamekufa na mimi nami nilikwenda sikurudi tena ustadi. Nichewoga bwana. Sasa yule aliolewa mara 3 mara 4 akiingia peponi naye atakhiarishwa ama atatauzishwa. Wale waume wote wanne yupi ndio mtakuishi? Tena niyo wameingia peponi wote. Wanaweza kwenda yeye akaenda yeye peke yake, waume akaenda motoni. Mungu atuhifadhi. Lakini lau wameingia peponi wote wale waume waliomuoa, atakhiarishwa mtaka yupi kati ya hawa? Ni yule wa mwisho ulimalizania maisha au yule wa kwanza? First love ama huyo wa mwisho? Ingawa baadhi ya kauli zasema kwamba yule atakayekufa naye ndiye atakayekuwa naye peponi. Na kama yule wa kwanza, wa pili, wa 3 ndo akafa na mume naye akafa, basi yule wa mwisho ndiye atakayekuwa naye peponi. Kwa hiyo wanawake ni wetu na sisi ni wao peponi. Ndio maana wakataja tu wanawake kwamba peponi watakuweko na hawa ni miongoni mwa hawa watakaokuweko huko, watatanganywa watakuwa wamoja. Lakini wakiingia, sababu Mtume anasema raaitu akthara ahli an-nari an-nisa, mimi naona watu wengi wa motoni wanawake. Wadhalika min qillati ta'atihinna li azwajihinna, kilichowafanya wanawake kuingia sana motoni ni kwamba ni wachache sana katika utiifu wao kwa waume zao. Hichi ndicho kimewafanya wataingia sana motoni. Lau wangeligundua nafasi yako nao kubwa sana. Mtume alisema idha sallatil mar'atu khamsaha wa samat shahraha wa ata'at ba'laha, mwanamke akiswali swala zake 5 na akafunga mwezi wake wa Ramadhani na akamtii vizuri mumewe, dakhalatil jannata bi ayi abwabil jannati sha'at, ataingia peponi kwa mlango wote wa pepo atakaoye kuingia. Peponi wako wanawake, tena ndio starehe. Na mtu wa mwisho kwa idadi ya wanawake ni wanawake 70, si mmoja si wawili. Sasa ikiwa kuna mwanamke atokeukiweza huku aanze mazoezi kwa sababu tunakokwenda si 3 tena na wawili, ni 70. Tena huyu ni yule ambaye kwamba ni adna, yule ambaye ataingia peponi wa mwisho. Tuambole mtu wa mwisho kuingia peponi, mtu atakayekuja habu akiwa sota yotambaa, akija ambaye ingia peponi asema ya Rabbi naona pepo imejaa, kuna nafasi, atapewa dunia na mfano wake mara 7. Huyo ndo mtu wa mwisho kuingia peponi. Kisha na wanawake 70 wa kumstarehesha, wa kumtumikia. Sasa jiulize, wewe wa kwanza ampewa kiasi gani katika wanawake wa kumstarehesha? Walikulli wahidin zawjatan, hadithi kwanza tuambia kila mmoja ana wanawake 2 na zaidi. Yura mukhu saqiha min wara'i lahm min al-husn, yani leduhu mahitaji bon maro ile katikati. Mtume anasema utaiona kwa nje ya nyama ule uzuri wake, yani ana mwili transparent ule hurul ain. Si hawa wetu warongo, ukiangalia kitambulisho chake mweusi, yeye mwenyewe mweupe, mpaka muuliza hii rangi hii waje? ID yako yaonesha wewe ni black kabisa mweusi, lakini akiangalia hivi mweupe, vipi ikwaje? Sasa ni weupe wa kununua, weupe feki. Huko tunakokwenda ndio kwenye weupe wa kweli kweli.
yura mukhu saqiha min wara'i al-lahm min al-husn, laonekana lile duhu, ile bone marrow ya mfupa yaonekana nje ya nyama kwa ule uzuri aliokuwa nao. Mtume katika hadithi aeleza katika Sahih al-Bukhari ya kwamba walau anna imra'atan min ahli al-janna, lau yule mwanamke wa peponi itala'at ila ahli al-ardh, lau atatungulia, apewe nafasi kule mbinguni atungulie tu huku ardhini, la adaat ma bainahuma, kutakuwa na mng'aro huku, wala mala'athu riha, na ataijaza hii ardhi harufu zake huyo hurul ain, wala nasifuha ala ra'siha khairun min ad-dunya wa ma fiha, waambia kwamba kiasi kidogo tu katika kito chake basi ni bora kuliko hii dunia na vilivyomo ndani ya hii dunia. Huyo hurul ain mmoja wa kule. Na ndio tuambiwa mtu mwema akiwa yuwateswa na mkewe, mtu mwema kufanya ibada vizuri, kumtii Mwenyezi Mungu, kufanya mambo yako vizuri, huja mkhalifu Mola isipokuwa matelezi ya kibinadamu, basi wale hurul aini ambao Mwenyezi Mungu amekuwekea kule peponi huwa wanamlani huyo mke ambaye yakutesa huko. Mpaka leo tunakutesa mume wetu, sababu tayari idadi yako ya hurul aini ushaikewa kule. Alafu kule peponi kuna mahali utafika waambiwa waladaina mazid, ushapewa kila kitu. Pepo ndo hiyo ushapewa, hurul aini hao 70 ushapewa. Kisha katika zunguka Mtume asema mtu atazunguka peponi akifika au na hurul aini ndiani amekaa, si katika wale 70 aliopewa, atamuona tu mahali amekaa. Aulize Mwenyezi Mungu, huyu naye vipi? Ni ile waladaina mazid, kuna na nyongeza, si kuna bonus. Ukitumia credit ile wapata zile bonga point. Sasa bonga point mpaka peponi pia ziko, kwamba huyo ni katika zile bonga point mpewa tu. Kuna mahali ulipita ukainua kigae hakiku kisimchome mtu na kumhakata, ulipika mahali ukaona kuna uchafu ukaufinika na mguu ama na mtanga, mwingine asione kakirikwa na roho, mazidi twakupa. Mazidi hayo tuambiwa ni ya wale ambao kwamba walikuwa washaikewa lakini wakaingia motoni. Sababu Mwenyezi Mungu sote sema ametuwekea zile starehe, ametuwekea kila mmoja pepo yake amemwekea, na kila mmoja amemwekea mahurul aini wake. Sasa wale ambao hawataingia, wale watakaoingia watatumia vitu vyao. Mtume alisema kullukum tadkhuluna aljannata illa man aba, nyote mtaingia peponi isipokuwa yule kwamba atakataa. Masahaba walishangaa wakamuuliza, "Waman ya aba ya Rasulullah, atakayekataa kuingia peponi nani?" Akasema, "Man ata'ani faqad dakhala aljanna, mwenye kunitii ataingia peponi, wa man asani faqad aba, na yule ambaye kwamba ataniasi huyo atakuwa ndo amekataa." Kwa ina maana Mwenyezi Mungu ameshatupangia sote starehe zetu, pepo zetu, wanawake wetu, kila starehe zimewekwa. Asa wal iyadhu billahi, Mola tustiri, lakini yule atakayeingia motoni, kile kilichokuwa chake huko peponi hakiwezi kaa idol. Amewekewa wanawake 100 ndo wakae tu wana kazi, wamekaa miaka yote kabla ya kiyama mpaka baada ya kiyama pia wakae? Hapana. Tatwaliwa watatu hawa pewe yule, watatu hawa pewe yule, watatu hawa pewe yule. Ni mtu tu aingia hapa hisabu mwenyewe akuta hawa tu 30 hapa. Lakini sasa nakuja na 200,000. 200,000 kwa mwenyewe napenda nipate watu angalau 200 niwape 1000. Lakini hawa 30, lakini haina haja rudi nazo. Watanipigia hesabu ya 30 sasa. Ina maana kuna hesabu tutakula za watu ambao mwenyewe kumpigia hesabu ya 200. Mfano katika mifano ile kufikia katika kuelewana. Kwa ndani ya pepo ndugu zangu, aniyatuhum adh-dhahab wal fidda, vyombo vya peponi ni dhahabu na fedha. Wa amshatuhum adh-dhahab, vichana yale mashanuo ya kutumia peponi ni mashanuo ya dhahabu na fedha. Hii dhahabu na fedha huku tumekataza sisi kutumia wanaume dhahabu hasa, sababu dhahabu ina tabia kulegeza viungo. Kivaa dhahabu utalegea viungo, ndio maana dhahabu akapa mwanamke ambaye, sababu mwanamke asili yake afaa kuwa mwenye kulegea. Utashangaa sasa kuna wanawake wapiga gym, mwanamke kunatia misuli kutoka hizi, mwanamke amenua hizi kutoka, sasa ile umbile la kike la mtoka. Asili ya mwanamke ni kufikia mahali awe amelegea vile viungo vyake. Kumshika mikono mepesi, sio kumshika mwanamke asikie mwanamke mkono basi umekaza na kweli mwanamke huyu yola nini la kokoto huyu. Sasa Mtume ametukataza si kutumia dhahabu, kwa sababu dhahabu huwa zalegeza viungo. Dhahabu na hariri, kuna nguo inaitwa hariri, ina tabia ya kulegeza viungo. Kivaa sana mwisho utakuwa wewe utaonekana huo left group nini, mbona hayumo.
Lakini mwanamke akakubaliwa avae dhahabu, avae na hariri. Ni vizuri mwenye ukipata nafasi ya kununua dhahabu mkeo, ununulie, avae mkufu wa dhahabu, ni vipuli vya dhahabu. Unajua mwanamke naye ameumbwa katika kila kiungo kuna pambo. Mwanamke alivyoumbwa kila kiungo kina pambo. Ukianzia mguuni chini utaona kuna kikuku. Kwenye mguu pale, ukipita kabla hujaanza muundi, kuna pambo linaitwa kikuku. Warabu itakhalkhal. Na wengine huwekwa kwa namna ambapo akitembea chalia kacha. Ukipanda kidogo hivi kuja kiunoni kuna shanga. Unaona maneno? Ukija naye kwenye shingo hapo ukuta kuna mkufu. Ukija kwenye kidole huko ukuta kuna pete. Ukija kwenye mkono hapo ukuta kuna bangili. Ukija kwenye sikio huko kuna vipuli. Ukija kwenye pua hapa kuna kipini. Ukija kwenye jicho hapa ambapo kuna shadow hizo za kupakwa. Ukija kwenye nywele huko kuna kusongwa. Ukija kwenye mdomo kuna kama lipshaina na masiji mama cutex sijui maana nini ya kupaka. Yaani kila kiungo kina pambo lake mwanamke. Kitakusafiri naye mwambie tuondoka saa 2, lakini mwenye lengo lako ni saa 4, ndio utampata vizuri. Mwanamume kama tunaweza tu atwende, huwa hata hatuna ile mambo mengi sisi. Wenyewe wakwambia wanaume ni aqalu bil ma'qulat na wanawake ni aqalu bil mahsusat. Mwanamume hukumbuka vitu vya kiakili, mwanamke hukumbuka vitu vya kihisia. Yaani leo hapa ngao tuna wanawake wanaangalia darasa. Sasa tuje tukumbushane. Mwanamume atazungumza atakwambia ni ile siku ustadhi ukazungumza kuhusu pepo, mwanamume atakumbuka kitu cha kiakili. Lakini mwanamke akitakukumbusha kwamba ni ile siku ulikuja umvaa kofia hivi, umvaa kanzu fulani, yaani kukumbuka vitu hivyo Mwanamke hukumbuka vitu vya kihisia, mwanamume hukumbuka vitu vya kiakili. Ni ile siku tulikuja kwenu nyinyi hata lunch hamkutupikia, yaani akumbuka vitu vya kihisia, yaani huwa iko hivyo mwanamke. Kwa hiyo mwanamke akaruhusiwa kuvaa dhahabu hapa duniani, lakini kule akhera Mwenyezi Mungu pia atatuwekea tutumie ile dhahabu kwenye vyombo na kwenye mapambo, tutavitumia. Asema man yadkhulul janna, mwenye kuingia peponi, yan'am wala yabas, mwenye kuingia peponi atastarehe hata udhika. La tubla thiyabu, nguo zake hazitooza peponi. Wala yafna shababu, hata ule ujana wake pia ndani ya pepo hautoisha. Kuna kinyenya kizere kilikuja mbele ya Mtume akamwambia Rasulullah, naomba niombe niingie peponi. Mtume akamwambia peponi hakuingii vizere. Yule nyanya alilia sana, akasikitika sana. Rasulullah, mimi namuombea niingie nipate pepo, ananiambia peponi hakuingii vizere. Kisha baadaye akamwita akamwambia la, mimi kwamba hutoingia peponi kwa huu umri ulionao, utaingia peponi katika umri wa miaka 33 hapo mpaka 35. Wakawaiba ataraba, na wanawake wa marika. Unajua mwanamke naye ameumbwa ana umri wa uzuri, kisha kuna umri akipita hapo wanaume wao mtaki tena, sema mpereja. Kuna kipindi cha uzuri wake miaka 15 hapo, akienda labda mpaka 30 ikiwa atafika sana, lakini akiwa ni mtu kufanya kazi ngumu akifika 26 tu huyo kuisha. Lakini ikiwa atajitunga vizuri kuanzia kubalighi kwake mpaka miaka 30 hapo, huwa akishaanza kuingia kwenye menopause, ile tamu yake tena na uzuri wake umekwisha. Lau angelijua angelipatiza hizo nafasi. Lakini utakuta mwanamke atatuambia watu wazima wa kina baba, kukiwa ndani kuna mabinti wadogo wazuri, kina baba watu wazima ana mabinti zake wadogo wazuri ndani ya nyumba, utaona pale juu ameandika mbwa kali. Kuna jibwa kali, usiguse geti. Kwenda ukigusa utaliwa na mbwa, hataki na mabinti zake. Lakini mabinti hao wakianza kuvuta umri, hawajaposwa hawajaolewa, wataandika tuauza barafu, manake muje mgonge muwaone. Sio utakuja kununua barafu na madonge ukinyota atatoka wataka nini? Nani yeye mtu fulani? Atakwenda sema kwao. Lakini mwanzo walikuwa wazuri, sasa ilikuwa kuna nini? Mbwa kali, usisubiri usisogee kwenye geti lao. Lakini alipovuta sasa miaka 28 tena ashakwenda secondary amaliza,
kama mpelekwa college ashamaliza kozi yake, sasa yuko nyumbani tu anafanyalo, utaona ghafla ule ile maandishi ya mbwa kali yatafutwa, utaona panaandikwa pale tuauza madonge na barafu ni vimto shilingi 15, passion sijui 20, sijui nini 25, ili muje angalau wanaume mje mgonge muaone hao mabinti mje mpose, lakini nyuma kwa hawataki. Usipitia somo tamba, fika getini hapo mpe usitoke wewe, rudi ndani kali kweli. Sasa mwanamke huwa ana umri tu fulani hivi wa uzuri, mwanzo pole, kisha akiingia kwenye menopause, na siku hizi kwa vyakula na vyakula, mwanamke maskini miaka 40 miaka 35 ashaingia kwenye menopause, hedhi zimekata na ndo hafai tena. Na Khadija ameolewa akiwa na miaka 40 na amezaa watoto 6. Leo waweza kuoa mwanamke miaka 40 akakuzalia, kwanza tumbo lishaharibiwa tangu kwa nyuma. Ala kulli hal, peponi wanawake wako na starehe zipo, na Mtume ametueleza starehe za peponi, akasema idha dakhala ahlul jannati aljannata, watakapoingia watu wa peponi, yaqulu tabaraka wa taala, Mwenyezi Mungu atakuja kuwanadia watu wa peponi, awaulize turiduna shay'an azidukum, mwataka kitu niwazidishie? Fayaquluna, wale watu wa peponi watasema alam tubayyid wujuhana ya rabbi, nyuso zetu hizi umezing'arisha. Yauma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh, siku ambayo kwamba nyuso zitakuwa nyeupe na nyingine zitakuwa nyeusi. Watu peponi nyuso zao zitakuwa zang'ara. Yauma tara almu'minina walmu'minati nuruhum yas'a baina aydihim wa biaymanihim, siku ambayo utaona waumini wa kike na wa kiume nuru zang'ara. Mtume alisema inna ummati yatuna yawma alqiyamati ghurran muhajjalina min athari alwudu, ummati wangu watakuja siku ya kiyama wakiwa wanang'ara nyuso zao, wanang'ara mikono yao. Faman istata'a minkum an yutila ghurratahu falyaf'al, mwenye kuweza kuosha kwa urefu wakati wa kutawadha na afanye. Asa watamjibu Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, si umefanya nyuso zetu kuwa nyeupe? Alam tudkhilna aljannata wa tunjina minan nar, si umetuingiza peponi, umeshatuokoa na moto. Fayakshifu alhijab, Mwenyezi Mungu aifungue ile pazia, wamuone Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Tuambie watu wa peponi watamuona Mola subhanahu wa ta'ala. Mungu atujalie hii starehe ya kumuona yeye tabaraka wa ta'ala. Wasema fama u'tu shay'an ahabba ilayhim min an-nadhari ila rabbihim tabaraka wa ta'ala, hakuna kitu kitakachokuwa kizuri kwa watu wa peponi baada ya kuingizwa peponi kama kupewa nafasi ya kuja kumuona Mola wao subhanahu wa ta'ala. Itakuwa ni starehe kubwa kuliko starehe ya pepo. Kisha tuambiwa kuna jannatul janna, ile pepo yenyewe pia taka pepo, ile pepo yenyewe pia taka kustarehe. Starehe yao nani? Ni Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Yani ile pepo akiingia Mtume, ile pepo yenyewe tafurahi kwamba Mtume ameingia. Kuna ile inaitwa jannatul janna, pepo ya peponi, ni Mtume alayhi salatu wasalam. Kisha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, baada ya kuwa amejifungua, ameondoa ile pazia, wakamuona Mola wao, Mwenyezi Mungu bado aendelee kuambia inna lakum fiha an tasihhu fala tasqamu abada, nyinyi ndani ya hii pepo kuanzia sasa mutakuwa wazima, hamtowahi kuugua. Wa inna lakum an tahyaw fala tamutu abada, ndani ya hii pepo nyinyi mtakuwa hai daima, hamtokufa tena. Wa inna lakum an tashibbu fala tahramu abada, ndani ya hii pepo nyinyi mtakuwa ni vijana tu, hakuna utu uzima hapa, hakuna kwa mtu mzima. Wa inna lakum an tan'amu fala tab'asu abada, hapa ni kustarehe daima dawamu, hakuna kupata tabu. Na hapo ndipo Mwenyezi Mtume sallallahu alayhi wasallam akasoma hii aya akasema wanudu an tilkumul janna, watanadiwa kwamba hiyo ndiyo pepo, urithumuha bima kuntum ta'malun, mmepewa kwa yale mlokuwa mkiyafanya. Ndugu zangu, sitaki nizidi hapa. Kwanza Mungu subhanahu wa ta'ala atuingize katika pepo yake. Matendo tuyafanyayo ni machache, lakini kwa huruma ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala tusikitikia tuingize peponi. Neema anazotupa Mwenyezi Mungu ni nyingi, zikilinganishwa na matendo yetu hazilingani, lakini kwa huruma yake Mwenyezi Mungu atuingize ndani ya pepo yake. Ndio dua ambayo kwamba tunafaa kila wakati tuiombe na tujitahidi tuwezavyo, hasa katika masiku kama haya, tujaribu tuwezavyo kujiepusha na maasiya na kujipinda katika ibada. Tujipinde sana katika ibada. Bado siku 12 tumelimaliza.
Jumanne itakuwa tena tuingia katika Jumatano, 10 la mwisho, 10 la itqu minan nar, watu kuwa huru na moto, na Mwenyezi Mungu yuwaata watu huru na moto, na Mwenyezi Mungu atujalie tuingie katika hilo kundi la wenye kuwa huru na moto. Tumekuja kwenu ndugu zangu, nadhani itakuwa ni kama Jumapili 3 tangu Ramadhani kuingia, na Jumapili inayofuata itakuwa Jumapili ya mwisho, lakini niombe msamaha. Kule madrasa kwetu tuna musabaka wa Qur'ani, japo ni mdogo, angalau kuwashajiisha watoto waone angalau namna ya kuhifadhi na uzuri wa kuhifadhi, na angalau kuwajalia vijizawadi kwa atakayewashinda wenzake. Kwa dharura kama hiyo sitoweza mimi Jumapili ijayo kuja huko. Kwa niombe kwanza ruhusa kwa mzee wangu Sheikh Saleh na kila ambaye kwamba hutenga wakati wake kuja kusikiza darusi zetu. Tumekutana katika hizi Jumapili 3 ndani ya Ramadhani na tumezungumzishana mawili matatu tangu Jumapili ya kwanza, ya pili mpaka leo ni ya 3. Ikiwa tumezungumza kheri, ndugu zangu, Mwenyezi Mungu atuweke katika mizani ya kheri zetu, tukaone zile kheri za kusikiza na za kuzungumza. Na ikiwa kuna kilima tumekizungumza chochote kikambughudhi mtu au kikamkera mtu, tuomba msamaha mapema. Hatuwezi jua, labda pengine utaambia ustadhi alikuja kutoa darasa alikuwa na pikipiki, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mtu hufa kwa wakati wowote kwa namna yoyote. Taaddadat al-asbab wal maut wahid. Sababu ndio nyingi za kifo, lakini mauti ni yale yale mamoja. Mwenye kufa kwa bastola, kufa kwa ajali ni kifo tu. Kwa hiyo ikiwa kuna kilima nilikitumia kikawa ni kizito kwa mmoja kati ya wasikilizaji au neno likawa halikumkalia vizuri, mnisamehe ndugu zangu, sina lengo zaidi ya kubalighisha yale ambayo kwamba tunayasoma na tufanye kazi ya Mtume alayhi salatu wasalam, ile balighu anni walau aya, nifikishieni japo aya moja. Lakini uradi wetu wa ile Ijumaa ya kwanza ya kila mwezi inshallah hautokatika mpaka Mwenyezi Mungu mwenyewe atake ukatike. Tujaribu tuwezavyo, lakini tuwe tuonana. Lengo ni kuja kujuana zaidi, kwa sababu kila tukitoka tujuana watu, na Imam Shafi ametuhusia katika maneno kwamba safiri fa inna fil asfari 5 khisal, katika kusafiri kuna faida 5. Akasema faida ya kwanza ni tafarruju hammi, ukiwa una stress toka kazunguke, stress zitakuondoka. Waktisabu maisha, ikiwa unakaa mahali pamoja mambo yamebana, ondoka nenda sehemu nyingine, waweza kujaribu biashara ile ile kwingine ikajipa kuliko namna ulivyoanza katika sehemu nyingine. Wasuhbatu majid, kisafiri waweza kukutana na watu wenye akili, ukapata fikra zao, ukapata culture za watu zingine, ukapata fikra zao na mawazo yao, ukasuhubiana watu ambao kwamba ni wajuzi kukuliko. Si dharau fikra ya mtu, si dharau fikra ya mtu yote utakayemuona barabarani. Tuambie ule mzee mmoja aliugua, mtu mzima aliugua maradhi ya kiume, nyumbani hafanyi kazi, maskini ameenda kwa matabibu, akachoka. Tumia dawa hii, hajapata kitu. Tumia dawa hii, hakuna kitu. Mke avumilia na yeye anadhikika, ataka kustarehe lakini haiwezekani. Basi siku moja akaenda mahali akaona mtoto mdogo yoteza. Yule mzee kama kumtania akamwambia, wewe unao dawa ya kitu fulani? Mtoto akamwambia mzee, kisha akamwambia, njoo kesho nitakupa dawa. Unajua mfamaji hadi kutapataka, na huyu alikuwa ni mfamaji, manake akimbilia angalau kuregesha ile. Unajua mwanamume bwana ni huo wanaume mfanye kazi kama hiyo, hamna kitu. Basi yule bwana akamsikiza yule mtoto mdogo, kenda zake. Kesho akija akampa kijikaratasi kidogo hivi akifunga, akamwambia, hizi karatasi nenda akifunge kiunoni, utakuwa sawa. Mzee akatoa ile karatasi akaifunga kiunoni. Kuanzia siku hiyo akawa sawa, akastarehe vizuri na mke wake, mpaka akashangaa, mimi nakwenda kwenye visomo, nimekwenda kwenye madawa, nimekandwa, nimekwenda hospitali wacheka, nimekwenda kwa magaino, hamna kitu. Huyu mtoto anipa kijikaratasi tu, nikafunga, tayari mambo yanakuwa mazuri. Baada ya miezi 2-3 akamfuata yule mtoto. Kama wewe mtoto umefanya dawa gani? Manake wanaodhikika na haya maradhi wengi, kulete wengine. Akamwambia, mzee wangu mimi sijafanya kitu, hebu fungua hiyo karatasi. Yule mzee akatoa akifungua hivyo, kuna picha ya president. Kama ni Kenya labda ameweka Ruto, kama ni Tanzania labda rais aliyoko huko, kama ni Uganda ameweka Museveni. Yani ameweka picha ya rais kwenye ile karatasi, alafu amefunga akamwekea na uzi. Mzee akamuuliza, yani mimi maradhi yangu nilikuwa nasumbuka
dawa yake ni hii picha ya rais. Tukamwambia huyu rais akipita mahali maaskari wote usimama wakapiga saluti. Watakusema mtu wako hizi simama kimona huyu president. Maaskari 1000 usimama wakapiga saluti. Wewe mtu wako nani zisimame? Mwenyezi Mungu atujalie la kheri ndugu zangu, na kama ninavyosema tutaonana inshallah, tuzidi kujuana. Suhbatu majidin wa ilmun wa adab, utasoma kwa watu utapata adabu zao na malezi yao, utasoma ukienda katika miji ya watu utapata fikra zao. Kwa hiyo kuajilia nyinyi si kwamba labda tuna usomi mwingi au tuna elimu kubwa, la ni ile kwamba tujenge ule urafiki, tujenge ujamaa. Na imani tangu kuja hapa mpaka leo tukiona na sehemu utanikumbuka, na nikikuona sehemu pia nitakukumbuka. Alikuwa akija kwetu, alikuwa akienda kwao, na hili ndio la muhimu katika Uislamu. Innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu baina akhawaykum wattaqullah, tengezeni ule undugu wenu na mumche Mola subhanahu wa ta'ala. Kwa sisi zaidi ya hapa ni saa 8:15 na tuna harakati zingine za kuzikimbilia. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. Allahumma alif baina qulubina wa